What's up, YouTube? It's your boy, Mr. Polar, Mr. Make Me Understand. And yet, it's another day, and I give you another banger. You know what I'm saying? Thanks, guys, for always supporting me. Thanks for the love. I know you have missed more and more bangers, but I'm here, man. I'm here to give you more bangers. Yeah, so let's see what today has in store for us. Make sure you subscribe, like, comment, and share. It won't cost you anything, guys. So if you're watching this video, kindly subscribe. Also, thanks for the love. Yeah. With my forest, man. Yeah, man. Okay. And your mother. And then. Okay. Excuse me, madam. Naji? Yeah. 1 minute. You're to Dennis. Just 1 minute. There's a small congolation case. Nikulize, are you familiar with the area? Just 1 minute. So, some case. Are you familiar with the area? Kwa nauliza moja place naweza pata bed sit hivi vacant. Hey, maybe uteremke kwenda hivi chini naweza pata. No, unaendaje? Naenda hivi chini naenda hall. Nina tu some stuff. Tunaweza juana na chiku mpiga pamba. Siwezi mind kwa kupa best na kuna dread noma. Kujuana? Eh. Kuna haraka. Si naweza juana tu tukuwe mabeste to exchange numbers maybe. To exchange number tena na ndo umeniona saa hii. Sasa kama wewe ni type yangu rada. Acha mambo. Ama mimi si type yako. Sijasema si type yangu lakini. Kidogo. Kidogo nini? Kidogo hapo kuna utatanishi. Sasa tuwezi juana. Usikuwa hivyo. So hata basi nipe IG yako alafu na kufollow. Kwani bro rada? Bro tena, sasa mbona unite bro? Sina shindwa rada yako ni gani? Mbona? Si ushaniuliza kenye unataka nikakwambia. Ya sasa hivi vile umeamua tu kunisaidia tukuwe marafiki basi. Haya ni sawa. Sasa mbona ulikuwa na player to get? Siku play hard to get, unajua saa zingine. Saa zingine nini? Excuse me. Ama wewe pia ni boys car mimi na unajua vile unaweza kuwa na force up issues. Mimi ni boys car. Kwa serious. Mimi. Na wanda basi. So rada. Mimi ni fine. Na sasa naweza banja kiasi alafu before uende. Alafu ndakudrop basi. Acha kama nikuulize pia. Ingia nikuulize pia a few things. Lakini mbona uniite bro? Sijui ni bro. Mimi si bro, mimi sina sister. Wewe ni bro. Mimi sina sister. Unasema vile mimi napita nao. Kwani bro? Ndio nauliza. Sio unamaanisha vile mimi napita nao pia unapita nao mbaya. Kujaribu tu. Walai. Wewe basi nakuogopa, siwezi kutaka ujue deni yangu. Kwa nini? Sibraza ninyang'anya, nasikia nyinyi ni hatari mbaya. Sasa si unajua shida ni dem, akikubali. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida, sio sisi. Nasema akikubali tu kidogo na mkonjisa na ni sawa. Walai. Naweza. Maji ndo dem ya kwanza nimepatana naye na ananiambia wewe ni bro kama hivi. Unajua wengi nakuaga watu ile like wanajicheza chini, yani. Unajua fupi. Sasa kidogo kidogo ningekusumbua ungenichapa bari. Mangumi. Wallahi. Sasa so, saizi umepita na wangapi? Sasa mimi niko single.
aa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 
Yellow yellow hivi nini? Yellow yellow kiasi, si sana. Kiasi. So nataka kusema saizi nikisaizi nika siwezi ku confuse urudi. Ah, urudi ka sawa. Ah. Eh? Na confuse kaje. Wallahi. So je kwa na boyfriend? Acha maswali. Ah, sasa niko tu niko tu curious. Boyfriend nilikuwa naye nikiwa high school. High school. So as in mbona sasa ukaamua tu hivyo? Ah, hatukuwa tunaingiana na machali kabisa. Eh. Tricky sana. tricky sana. Hai. So sasa unaweza enda tu kwa mall leave you check them alafu say damn oh, no more approach. Kaka ameweza eh. Online? Kama ameweza. Na pia mademo anaweza kufuata. Ah, niseme si sana. Eh. A few. Okay, sasa hebu tu assume basi unakatia demo. Hebu assume mimi ni demo katia demo. Ah, sisi assume. Bwana usi assume. Ah, just we see demo. Ah, si una assume tu alafu tunaonaniaje? Ah, sisi assume. Wallahi. Lakini ukiniletea demo. Eh. Nayo. Nayo. Aona ni pima. Jina badhe nani? Mimi ni tu Dennis. Mimi naitwa Natalia. Natalia. Ish. Sana Natalia. Awaja tunisilini mwita kujua sali weird. Madhako anajua wei unapitalaga ni mademba. Mumu kwa mwakwa tu mficha wei tuho. Sijui kama anajua. Yes. Juna ishi na ee. Walai. Wadu na ishi na madhi. Walai. Interesting. So kikatia dia muna mpleka gabi. Hiyo ni mambo yangu. Unapanga kazi. Hiyo ni mambo yangu. Atuwezi kwa samali tuna. Walai, naweza taka kuona ukikatia deo, sijui ni kudee. Fuko sawa. Unataka kunidea? Deal. Sawa. Ukimuingiza box? Kanje ngapi? Ofa. Eh? Wae sema. Ukimuingiza box na kupea boba. Okay, sawa, acha njaribu. Niko serious by then. Ni sawa. Hasa njaribu. Ah, alafu hapo. Najiaminia. Hapo mine mimi ni YouTuber naitwa Dennis. Mimi ni YouTuber niko na show inaitwa Gold Digger Prank. Mm-hmm. But you have a nice heart. I won't lie. Cuz from that goal kwa tu nice. As much as like I'm not into men and stuff, but what if tu time yako kunaongelesha hata after nimenini. Kabili tu meniambia ukweli na get. Niko na YouTube inaitwa Dennis TV. Hope you don't mind I was recording. So, unasema ni kudea. Yeah. So, mina kudea. Na kupei gari. Hapa, tu hapa, ata tungi mahali. Utatoka inje, vile tu nime kuapproach. Kuapproach deo mwingine. Alafu, wow. Mvibe. Acha njaribu. Mvibe tuone kama atingia box. Na mbaka mwingi hapa kwa gari. Alafu tuone. Sawa. Acha ningize yo tau kwa mfuku. You're down for it? I'm down for it. Walai? Eh. Yo guys, we have a new host here, so let's see what she'll do. Thanks for always supporting me. Watch out for part 2. Part 2, sasa, she's the one hosting the show. Let's see kama she'll be able to take us someone. Yes, sir.